sana. Habari? Habari. Na mzuri. Mwashumbe na Sugar Boy kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Yes. Yes, unaitwa nani my brother? Ahonya Justice. Ahonya. Yes. Justice. Yes. Kutoka upande gani Mr. Ahonya Justice? Kutoka Navaholo, Kakamega County, Presidente Amadia. Uko Navaholo? Navaholo. Habari Navaholo? Mzuri sana. Kabisa? Yeah. Sasa Justice? Yes. Nuno umesema kwamba kuna kakesi unataka tukashughulikia haraka haraka. Yes, yes. Kesi yako yes, ni gani baba? Mashumbe kuna msichana fulani. Msichana fulani? Ya, hii amekuwa aluni. Huyo msichana nilimkatia. Ehe. Huyo msichana ikakuwa, kazi yake, so anakudanganya, anakuambia vile anakupenda. Mm. So kimwambia anakupenda hivyo mnaongea, mnaachia, mnaelewana. Mm-hmm. So msichana ikakuwa, kumbe si mimi mara ya kwanza amenifanyia hivyo. Mm. Kumbe anani tabia yake anapia anakutana na kudanganya basi. Kupenda hasa kazi yake ni kudanganya watu akikuwa kula mdanganya na kuja anamtumia kama pesa za kuja kuji. Ehe. Anakula pesa za anakula hizo pesa. Ngoja nikuulize aje baba. Yes. Kwa hivyo huyu msichana kwa ufupi amekula fare yako sana. Amekula fare yangu sana. Fare kama pesa ngapi ukipiga hesabu yote kwa ujumla? Nikipiga hesabu zinaingia kama shilingi 1000 hivi. 1000. Hivi umetuma hiyo fare mara ngapi na umekuwa ukituma pesa ngapi ngapi? Nimekuwa nimekituma tu 200 200. 200. Yeah. Sasa twende hapa hivi. Yes. Kwa mara ya kwanza kuongea na msichana mliongea kupitia katika njia gani? Mara ya kwanza niliongea kwa simu, nilimpigia simu. Ulimpigia simu? Yeah, tukaongea. Namba yake ulipata wapi? Mlijuana aje mpaka ukampigia simu mkaongea? Namba yake ulipata wapi? Tulikutana naye kuile tu nilikuwa natembea alafu naona kameingiana unaamua kujituma. Mm. Ati nini mlikutana? Ule tu kwa barabara naona kameingiana unaamua kujituma. Oh, yani wewe katika ile pita zako barabarani ukamwona msichana rap ukamongelesha, yeah. Ukamsalimia. Yeah, yeah. Nikamsalimia. Ukamuliza bari tata. Yeah, nikamwambia bari tata, akasema mzuri sana. Oh, eh, alafu kamwambia nini? Nikamwambia yeye kuna vile mimi na kula vile nimekufia sana, mimi ni kijana ambaye niko na umri wa miaka 22. Ehe. Na ninatafuta kijana, natafuta ule kijana kwa serious sana, nataka kuwe mke wangu. Ehe. Kwa sababu ukiona umri kama hii tunataka tukue kama watu kama wakina Sugar Boy, umri yetu kama inafaa tukue na familia. Sasa? Yes. Yani hiyo tu dakika moja ulipomsimamisha ukamwambia story yote hiyo? Ya, nikamwambia story yote, tukaongea kidogo, akasema tutaongea. Akakwambia mtaongea? Ya, so tunaongea na kuambia sasa plani si organize ni kuja kwenye jiwe. Namwambia ni sawa. Pesa ngapi? Naambia pesa fulani tuma. Ananiambia excuse, oh, mara nina nini? Naelewa. Ni sawa. Sasa hivyo ya. Sasa hivi yani mpokutana pale mkabadilisha namba. Tukabadilishana namba. Mkaendelea mkiongea. Tukaendelea kuongea. Na yeye pia anaishi huo mtaa mmoja na wewe ama? Yeye anaishi anatoka place inaitwa Webuye. Webuye. Yeah. Alikuwa anafanya nini hapo mkikutana? Alikuwa tu kwa kashifa tu zake za matembezi hapa na pale tu. Hapa na pale. Yeah, so tulikutana kwa soko fine inaitwa Lubao hapo, Lubao. Si kama umeshaisikia. Hiyo soko ya kuza dogi hapo? Hiyo mashumbe. So ukamtongoza mpaka akakubali kwamba wewe unakupenda pia mimi nakupenda. Ya mashumbe. Sasa ikakuwa sasa nataka uje unitembelee nyumbani. Ya, ikakuwa hivyo. Kumbe imekuanga story anafanyanga wazi wa huko hivyo. Wewe ulijuaje anafanyia so watu huko hivyo story? So nilienda huko mashumba, kuna siku nikasema, kuna mchali na aliniambia jina lake, akaniambia pesa. So kuna kashfa nikaulizia kupigana fulani hapa kanaambi, akaniambia huyo mchana amjua. Kumbe hiyo ni tabia yake, hata akisema umepotea. Kwa hivyo amekula watu sana au hiyo side yenu eh? Ya, yazo ni mtazo nikasema yenyewe hiki so mimi nikaona hapa. Niki lazima nimpelee ni nikamwambia sasa wewe kama kama huko serious na mimi. Mimi nakupeleka Safaricom ya na hiyo unitoshia pesa zangu. Oh, kwa hivyo kile kitu unataka ni pesa zako akuregeshee. Ya mimi nataka pesa zangu, sitaki hata sitaki maana zake kilimoni mkora. Mimi nikamwambia mimi nitakupeleka Safaricom. Ya kuna je mwanamwana nikituma kama kwa kuna wengi wanatafuta watu wa kuishi kama wewe zee unakuwa na mchezo mingi. Naona. So unataka your 1200 baka kuregeshea msichana?
I want my 1,000 back. Jina lake ni nani? Jina lake anaitwa Stacy. Stacy, wacha nimpigie simu Stacy. Umesema yuko wapi? Webuye. Webuye. Yeah. Cha nimpigie simu Stacy. Hey, fae naliwa jamani. Kwani boy child amjashika hii adabu tu. Mimi nakwambiaga kwamba nakwambia cash on delivery. Yani that's the nini sasa. Cash on delivery. Ivo. Use your fare, I'll refund it back. Mzigo ukifika. Yes. Ivo. Ukifika ndo at least nakupatia umetumia ngapi? 200. Shika 200 yako. Alafu ndo tuanze kuongea? Kuongea sasa. Lakini ati oh sijui tuma. Bro, unaambia pia ni victim we bro eh? Akukuli obvious you have to undergo the nini ndio uerevuke. Okay. Mimi shaitishia mwingine paka na uchawi. Hello. Hello. Yes. Sasa Stacy. Mzuri. Ni aje? Eh. Habari ya webuye? Ah, webuye tuko poa. Cheki Stacy ya. Eh? Cheki jina langu mimi naitwa Jimmy. Uh-huh. Jimmy ni kwa hapa upande wa KTL yani Kitale. Namba yako nilichukua kwa best yangu fulani. Uh-huh. Alafu nikamwambia ni aje basi si acha basi mimi niongee na home damn yani kwa ufupi. Uh-huh. Kuna vile tu yani nilisikia vibe yako jo, nikasikia ni wewe ni mtu mmoja yani mtu mmoja ma vibe jo, nikamwacha tu nikupigie tu nione inakuaje aje. Aje tena? Yani kwa ufupi yani kuna vile tu mimi nakudai jo. Mimi na sikudai. Stacy cheki ya? Mimi naweza fanya tu chochote kile ambacho unataka yani uko wa mine. Sitaki. Kwa nini sasa Stacy wazimu? Kwa nini unanikataa? Mimi nimekuambia sikutaki. Okay. Hapo nataka ni do nini Stacy yani ndio uje kwamba niko serious. Hakuna mambo na kudu kitu, hakuna mambo ya kufanya kitu, nimekuambia mimi sikutaki, sawa? Maanake unajua ni aje Stacy eh? Mhm. Niko nasikia ma boys fulani hapo walikuwa kibonga story yako. Mhm. Alafu mimi sikupendelea. Alikuwa anasemaje? Ati alikuwa anasema kwanza kuna boy fulani hapo. Mhm. Alikuwa anasema ati mlikutana area. Mhm. Mlipokutana area mkabonga mkakatiana pale nini. Uh-huh. Alafu ikafikwa kati ulikuwa ukamkwao. Uh-huh. Ukamanga fair. Uh-huh. Sasa nikamuuliza nikaona ukweli Stacy, nikaona hapana. Ni ukweli ushaikumanga fair yake? Ni ukweli Stacy? Hivyo ndio umeambiwa? No, hivyo ndo alikuwa kibonga. Hata fala mwenyewe nikamwambia mimi nitampigia ode mwache kuharibia ode mjina. Ufala yuko apewe buda. Yes. Hebu ongea na Stacy hapa. Hello. Eh. Hey. Hello ni Stacy yule boy wako yule anakuambia ngotumie pesa yangu mimi mama kupeleka Safaricom sasa. Huyo ni mtu wa Safaricom mwenye anaongea huyo. Sasa wewe umekwambia ngotumie niambi untumie pesa. Sasa mimi huyu nilikuwa nakwambia unakwambia usikii sasa. Sasa wewe unaamuaje? Unanitumia ama untumie? Mimi nimeamua kungoja unitumie pesa zangu. Wait Stacy, listen Stacy. Stacy. Hello. Mimi si mtu wa safari kwa mwacha nikuambie ukweli Stacy, acha kukudanganya ujamaa. Sema ukweli. Wacha niseme ukweli, acha kukudanganya, mimi si mtu wa Safaricom. Mhm. Huu Stacy ujamaa eh alisema ati sijui umekula fare yake. Mhm. Na akasema kwamba eh ati sasa anaogopa kukuambia nikupigie nikushow kwamba ulimanga fare yake sijui ya 1200. Eish. Na anataka uregeshe. Ni ukweli Stacy ulikula fare huu jamaa? Ati ni pesa ngapi? 1200. Nukweli umekula fare ya 1200 ya ujamaa? Kwanza tuanzia je Stacy, unajua ujamaa? Unamjua? Simujui. Mbona we nani? Hello. Mbona Stacy anasema tena kujua? Unamjua Stacy wewe? Mimi namjua. Huyu Stacy amekula. No Stacy. Mimi simujui, sijai muona. Sasa sijui anasema nini. Ile tu serious. Stacy, unakumbuka kuna chali ulikutana nao pale Lubao Market? Wapi? Mimi niko Nairobi. Mimi naishi Nairobi. Okay. Oi bro. Yes. Ni huyu unazungumzia? Ni huyu exactly. Wewe sinaambia kinesha na 12 ndio huyu. Hebu mkumbushe mlikutana wapi ndio aelewe Stacy vizuri. Stacy. Hata hiyo si jinangu. Wewe uliniambia jina lako inaitwa hivyo. Wewe Stacy. Hiyo si jinangu, maybe Stacy, umecall wrong number. Wewe Stacy fanya hivi, ngoja Stacy. Ehe. Unekana tabia yako ni kukula fare wanaume. Hapana. Na leo tunakuambia kwamba Wacha kukula fare wanaume. Unajua nini? Sijui. Utajipata pabaya. Sijui. Sijakula fare yake.
huyu jamaa anasema yuko na namba yako. Kwa nini namba atatupatia namba ambayo si yako? Namba yangu alitoa Facebook. Kwa hivyo namba yako iko Facebook? Iko Facebook. Huko ndo unakoni wanaume fair Facebook, si ndio? Hata huyo mtu mwenye unasema simujui, hata mimi mwenyewe siitu hivyo. Okay, mshaiongea na huyu mtu? Kuongea naye? Si nimekwambia huyo mtu mimi simujui. Mbona sema mshaiongea? Wewe jamaa kwa hapa. Bro, brother, ukituma fair jina lake linakuja aje pale? Ukituma fair kwa ile jina linaleta jina gani? Jina lake natumwa na la kula kumtumia. Jina lake naitwa Caroline Mtudwa. Unaitwa Caroline, wewe ni Karo? Hapana. Na sinaona hapa jina lako unaitwa Karo kwa hii namba, mbona unakataa? Ebu tuma shilingi moja usikie jina lako. Ndio kule tena shilingi moja yangu. Paka shilingi unataka kukula. We Karo, fanya hivi Karo. By the way, sikia hivi, munisikie vizuri. Hiyo si majina yangu. Please, nimewaomba tu, hiyo si majina yangu. Majina yako nani? Siwezi nikakwambia jina yangu, but hiyo si jina yangu. Kwa hivyo jina lako utatuambia. Sasa fanya hivi, Mashumbe. Fanya hivi Karo, Mashumbe. Karo? Muulize. Ajai kula pesa kijana kutoka Matia. Matia ujombani kwao. Ushai kula kifea mtu kutoka Matia? Mimi hata sijui huko. Fanya hivi. Ni mkora huyu. Wewe fanya hivi, sijui unaitwa Stacy, unaitwa Karo. Wacha kula fair wanaume. Kama utaki mwanaume, stop eating. Sindiyo. Men's fair. Usichoche mtu. Na unacheka, you think it's funny. Siku hizi unaweza fungwa sheria. Unafanya. Na unacheka, Mko fani? No, unacheka. Wacha kula fair wanaume. Kama utaki mtu, usikule fair ya mtu, sawa sawa? Hebu sikia kwanza. Huyu mwanaume aliingia online. Akanipata mimi ni mrembo. Akaniitisha na nitumia fair. Ni soo mbili. Anasema. Okay, kwa hivyo alikutumia soo mbili fair. Alinitumia soo mbili. Okay, kikutumia hiyo soo mbili fair, what was the agreement? Na sasa nikuulize. Hata kama ni wewe, utaenda kumita aje na mtu mwenye ujui? Lakini si mliongea mkatongozana, ukakubali, ukasema ukasema nitumie fair. Wewe mbona ulisema utumie fair? Yeye mwenyewe ni mjinga, alitamani kujitumia fair. Yaani wewe unakubali kuchukua kukula pesa ya mtu ujui, lakini kumuona ndio utaki. Inatamana kumuona. Kwa hivyo, ngoja nikuulize aje Stacy. Yes. Kwa hivyo unaitwa Stacy? Hapana. Unaitwa nani? Siwezi sema jinangu. Kwa hivyo moja nikuulize aje, kwa hivyo design yako ni kujiplace katika Facebook pale vile wanaume wakupende, watume pesa kivyao? Hapana, sio hivyo. Ni vipi? Ye mwenyewe ni mgeni kuingia Facebook. Wapo na nyorosha wale wageni. Sasa yeye ni mgeni, acha atanuke. Kwa hivyo atanuke kidogo. Kwa hivyo Stacy, unamwambia nini mwanaume? Utaregesha, unamwambia aje, utamregeshea pesa ama utaregesha pesa yake? Stacy. Unamwambia nini Stacy? Mashumbe. Asahau. My brother. Mashumbe. Ambia huyo Eddie Wafula kutoka Malava ujombani kwake Matia kwa Kinangache family. Nataka nimwambie kwamba hiyo pesa amekula imekuwa laana sana, hata ioleka tena. Stacy, umeona laana hiyo? Stacy, umesikia laana inakuja kwako, hutaoleka tena. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo Stacy, ngoja nikuulize aje, serious business size Stacy, Mashumba. Mashumba. Ebi Wafula. Ebi Wafula. Hello. Anaitwa Ebi Wafula. Okay. Sasa fanya hivi my brother. Yes. Kwa ufupi pia wewe? Yes. Wewe pia ni maembe. Unajua ni kwa sababu gani wewe ni maembe? Wewe uliingia Facebook? Yeah. Ukakutana tu na mtu? Yeah. Straight away wewe ukapenda, ukafurahia kwamba hakuna mapenzi katika mtandao my brother. Mwanaume ni kugamba lakini. Sean, okay, uligamble vizuri, which is no problem, Yes. Mwanaume ni kubatisha. Lakini sasa wewe ulianguka pabaya, ndio hivyo. Wewe kile kitu utakubali? Yeah. Nikubali kwamba fair ilili? Imeenda hiyo. Alafu si yako peke yake imeliwa.
Hata wanaume niko nao studio hapa. Si Ken producer, si Sugar Boy, pia sao zimekuliwa. Hata Kilemo, Kilemo. Ya si huyu hapa Kilemo, njoo hapa Kilemo. Mbona umeamua tukutaja Kilemo? Kilemo fe yako shaikuliwa. Ndio huyu hapa. Ndio asikudanganye. Ah, Kilemo vipi? Eh bana fresh bro. Ah, bwana wanaume tunaumia hapa bwana. Lakini jamani shingapi hizo bro? Ai, shilingi 200 bwana tumeenda Kilemo. Hizo bwana ukipiga ukapiga ile ukaenda ukikupiga kakitu hapo. Kakitu gani? Ile kuchangamsha bwana. Sasa ile huko ndio potezea ndugu yangu, potezea. Ah bwana nimeumia. Ndio maisha. Ai bwana Kilemo. Eh? Tunaumia sana wanaume upinja bwana. Lakini imekuwa kubwa. So bro. Yes. Kwa ufupi, yes. Fea yako ililiwa. Yeah. Wewe sahau. Mm. Yeah. Move on. Mm. Yeah. Na huyu ni one of the con ladies ambao kwa katika mtandao kukula fea wanaume kama wewe. Yeah. Sawa sawa? Yeah. Pole sana my brother. Hope hiyo laana itafanya kazi. Pole sana, sawa sawa. Iza nimekubali hizo mwashumbe. Tuko mbele pamoja ndugu yangu. Nani yako hapo ni mkote? Nani? Ule wa kwa kana kile hivyo kwa show ya huyu mchano anaitwa Hassan Omar. Huyu Hasani ama Mwende? Mwende, Mwende, Mwende. Wewe sasa na wewe pia na wewe. Huyo si wa 200. Huyo si wa 200 ni 1000 wa kupanda ndege utaweza? Ai Mwende huyo. Mm. Ameshakula, ameshapumzika. Sasa amekuwa ni wewe tuko mbele pamoja. Tuko pamoja bwana. Sawa shuka boy. Tuko mbele pamoja. Ndio hivyo. Mm. Fair. Inatokea. Ah inatokea. Au utachocha honda, leta masaidi, nitaleta laana, nitakupelekea wachawi lakini huwa ndio ishatoka. Wanaume nataka tu embrace hii huu msemo wetu. Mhm. Huwa ni kwamba cash on delivery. Yeah, wacha kuje na fare yake kama yuko serious and then you refund back. Sawa. Kwa mpigo tena zaidi. Tena usirefund tu hapo direct after service. Okay. Cash on delivery kwa mpigo tena zaidi. Naitwa Kesi Mashinani. Kesi Mashinani.